Licha ya klabu ya Congo United kuzuishwa hadi daraja la pili msimu ujao, Rama Salim huenda akashiriki ligi kuu kwani vilabu vingi vinaripotiwa kutaka kumsajili mchezaji huyo. Salim amethibitisha kuwa amepata maombi kutoka kwa vilabu vya hapa jijini Nairobi, lakini bado hajaamua ni gani atajiunga nazo. Nishaonja utamu wa Premier League na najua iko sawa, sasa nataka ni continue na hiyo run. Nyota ya Salim iling'aa tangu Congo United ilipokuwa kwenye daraja la chini, na katika mwezi wa Mei mwaka huu alitangazwa kuwa mchezaji bora na kapokea tuzo la kandanda. Licha ya Congo United kurejea kwenye ligi ya chini, bidii na uweledi wa mchezaji wake Rama Salim huenda zikamweka katika nafasi nzuri ya kusajiliwa na vilabu vikuu nchini. Offers ziko nyingi sana. Sasa ni tu nikae chini na washauri wangu wanishauri vizuri, cause lazima ni make decision ile iweza nisaidia katika maisha yangu ya mbele. Kwenda kwake kwa timu yoyote nyingine sisi hatuna pingamizi, kwa sababu ni maendeleo kwake. Tunataka pia kukuza wachezaji kama Sofapaka, Gor FC, Tusker, hizo yani ni club, yani mtu anaomba yani kwenda cause they are well planned, yani ni timu nzuri. Kushushwa kwa Bandari na Congo United kuna maanisha kuwa mkoa wa Pwani haitawakilishwa kwenye ligi kuu mwaka ujao. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.